Nina swali tu moja tu mheshimiwa. Tumeweza kuona kuna vita pale katika kaunti ya Kisii kati ya mheshimiwa Silvan Osoro na governor Simba Arati. Na wakati mmoja tukaweza kumuona governor akizungumza kwa uchungu akisema kwamba angetaka aombewe kwa sababu anapitia mengi pale katika kaunti ya Kisii. Je, vita hivi vinaletwa na governor Simba Arati au Silvan Osoro? Ile kitu najua mimi ni mtu wa UDA na mali kuna makosa uwezi sema akisijui kama na Simba Arati anazama. Kama na Simba Arati ni governor wa Kisii County na mimi ni mtu wa Kisii County. Governor anafanya kazi yake kulingana na county vile inasema na sheria vile inafanya. So Simba Arati mtu anaitwa Silvana Sosoro anakosea Simba Arati kwa sababu Simba Arati ni governor ambaye anahudumia sisi wote. Mimi nikiwa hapa Nairobi, mama yangu hako Kisii. Nikiangalia vizuri governor Simba Arati amefanya barabara mpaka yenye nafika mpaka nyumbani kwetu inafanya kazi. Ametengeneza, ameweka morom ile ya main, kuna rami imewekwa hapo ambayo itapita kuanzia next year. So mheshimiwa Simba Arati anafanya kazi kulingana na wananchi wale wanataka. Osiliona Sosoro awaje mchezo na awaje kuchezea watu wa Kisii County kulingana vile anafikiria. Na come 2027 hakuna biashara ya Osoro Kisii County. So hiyo ndo tunasema ya kwamba lazima tukubaliane na makosa. Makosa lazima tuyakubali na lazima Osoro akubali makosa. Awaje a support governor kulingana na ile kazi ambayo governor anafanya katika county. Ukipiga governor unapiga wananchi wa Kisii County. Hatutakubali hiyo biashara. Lazima tu support Simba Arati na Simba Arati na kikapu ya county afanyie watu wa Kisii County maendeleo. Hiyo ndio tunasema. Niko na swali lingine tena ya mwisho tu. Juzi tumeweza kuona pale katika bunge la seneti na aliyekuwa naibu wa governor Robert Monda ameweza kuwa impeached pale. Na siku ya kwanza tulimuona Silvan Sosoro akienda pale katika bunge la seneti kama mojawapo wale mawakili ambao wanamwakilisha Robert Monda. Je, hii inadhihirisha tosha kwamba kuna tofauti kati ya Simba Arati na governor Silvan Sosoro kumuona Silvan Sosoro kumwakilisha governor Robert nini deputy governor Robert Monda pale katika bunge la seneti? Ile kitu mimi najua Robert mheshimiwa Osoro mimi nampa heshima yake kwa sababu yeye ni mjumbe kwa sasa, lakini alifanya makosa kubwa sana. Yeye sio mtu wa seneti angeenda kutatua masuala ya seneti katika seneti ya Kenya kuambia ati seneti waeke Robert Monda akuwe tena deputy governor. Deputy governor alifanya uovu ya kuibia kijana youth kama mimi, and that's why nasema Silvana Sosoro sio youth, ni mzee kwa akili. Hiyo ndio nasema ya kwamba lazima vijana tuamuke Kisii County, tusiwe ya kwamba Silvana Sosoro sio mzee, Silvana Sosoro sio youth, ni mzee. Kwa sababu wewe support kijana ambaye amenyanganywa 800,000 ambaye una support mzee mwenye ametengeneza mali ambaye waelewani hata na ndugu yake. Hiyo biashara hatutaki bwana. Na mimi ukiangalia kwa media, mimi kutoka jana nimesema Silvana Sosoro anafanya makosa na wale watu ambaye wanakaa constituency yake lazima ikifika 2027 watoe Osoro nje. Mimi ni mtu wa UDA. Watoe Osoro nje, waeke member mwingine kutoka ule kwao awakilize hiyo area. Mimi kama captain Zilizuwani mpaka sisi. Kabla nimpeshe mwenzangu, ningependa tu kwa swali la mwisho kabisa. Richard Onyonka ambaye ni senator wa county ya Kisii ametaja kwamba akiwa pale katika bunge la senator akataja kwamba kaunti yake wanatumia 3.7% katika mambo ya maendeleo. I'm talking about the budget na 10% inaenda kwa recurrent expenditure. Je, unaona governor Simba Arati anafanya kazi nzuri kulingana na jinsi ambavyo wana wa Kisii wanategemea kumuona akipeleka kaunti hiyo katika hatua nyingine? Mimi ile kitu najua mambo ya budget ya governor inalingana na hii siezi wenye au ndio unaweza kumjibu maswali ambayo unauliza. Okay. So, hatuwezi sema ile kazi ambayo governor anafaa kufanya. Ile kazi ambayo governor anafaa kueleza watu wa Kisii County kama ambayo budget ambayo anafaa kufanyia, hiyo ni MCs ambayo wanafaa kupeana direction. Mimi kutoka kwetu Kisii County, niko na MCA kama Nyumbani ambaye maendeleo ifanye kwetu. Simba Arati
nikiangalia vizuri Simba Radio anafanya kazi nzuri. No. Mimi ni mtu wa UDA. No. Captain 001. Mimi natarajia kiti ya youth embassy East Coast City. No. So, at least support watu ambao wanapenda tundu zao. Mm. Ambaye atuwezi kubaliana nao. No. Kama Silvana Sosoro. No. Silvana Sosoro ni mtu anapenda tumbo yake na ni kijana ambaye kielewi. Yeye ni kijana mwenye mzee. No. Hiyo atuwezi kubali. Asante sana. Okay, juzi tumeona kuna kiga. Wewe kama mpisi, unatilia nini maanani? Mimi nikiangalia vizuri, kuna watu ambao wanaabudu masetani. Especially kama huyo mtu ambaye unaniuliza jina. Kwa sababu uwezi ushushe Mungu kwa kiwango ambaye wewe mwenyewe unafikiria. Mungu wako na mambo yake na wale wengine wako na mambo yao. So, Silvana Sosoro ajue kuna Mungu mbinguni na kuna Mungu hapa nchini. Kwa sababu yeye amepewa mamlaka ambaye ni kiasi tu kidogo ya kusumbua wananchi wa Kisii. Hatuwezi kubali. Governor Simba Rata alichaguliwa na wananchi wa Kisii County afanyie watu wa Kisii County maendeleo. Mimi kama mtu wa UDA sijaona Governor Simba Rata akiwa na makosa yoyote. Wao watu watatu ambaye ni women lab ambaye ni wangu wa Kisii County. Osoro, Silvana Sosoro ambaye ni chief way. Lazima azingatie na mbunge mwingine ambaye anatoka kwa senator wangu. Ambaye ni unyonga mahali alikuwa mbunge. Waliapa jina ya Mungu. Kama ambaye kweli waliamini jina ya Mungu, wanafaa walizain kama wabunge waende nje kwa sababu Munda alitoka alitolewa na senate. Kwa sababu senate ilitumia haki. Yeah. Okay, baada tumeona leo ni Israel anatoka na kupata ile kazi ya Simba Arati. Kuna mtu ambaye anakusupporti kwa siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya inataka mtu ambaye anajitahidi. Kujitahidi ni kwamba ulikuwa ODM na wewe umekuwa sababu kwa ODM na tumekupenda kwa sababu ya uongozi wako. Ile kitu naweza sema mimi kama Captain 001. Ile kitu ambaye unaweza fanyia watu wa Kisii. Kuhakikisha ya kwamba umefungua chama ya wakisi wote waingie ndani ambayo waende kupageni na mandugu yangu kina Ali Hassan Joe kina Ubaranya kutoka kule na watu wote ambayo wako ODM. ODM wako wabunge wengi ambayo wanapigania kiti ya kusimama kiti ya rais. Si wewe peke yako. So lazima wewe mwenyewe ujiunge na ujikakamue wakisi wakutafutie marafiki zako ambaye wakusupporti kama rais hiyo miaka ambayo unataka kusimama. So mimi Governor Simba Arati nampenda sana kwa kasi yake na mimi sitasema ya kwamba Governor Simba Arati hakuna kitu anafanya. Kuna kitu anafanya katika Kisii County. Sisi kama watu wa Kisii tunaelewa kitu anafanya. So sisi tunaomba ya kwamba mimi kama Captain 001 namuombea Simba Arati ya kwamba yeye akiondoka kama gavana lazima aende 10 years. Mtu kama Osoro anafikiria kama na hizi aende 10 years. Huyo ni mtu anajidanganya. Mimi ninajua kama Captain 001 nikiwa UDA. Gavana Simba Arati ataenda 10 years na hakuna mtu ambaye anampinga Kisii County. Kwa sababu ukiangalia zile vitu ambaye gavana anafanya katika county yetu ni vitu ya muhimu. Wa mama na vijana. Anasaidia katika project. Hizo project zao kinimiza na kuambia. So mimi nikiwa UDA tunasupport kiongozi ambaye anafanya maendeleo. Hatusupport kiongozi ambaye anafanya unafiki. Kwenda kushika wazee wa kongwe lika ya babu zao kusapoti ujinga ambaye ya kunyanganya kijana mdogo pesa. Hatuwezi kubali hiyo. Yeah. Okay, tukienda kwa swali lingine kati. Tukienda kwa swali lingine. Raila ni mtu wa maana sana katika nchi ya Kenya. Ule mtu ambaye anamshusha Raila ni mtu ambaye lewe mahali anatoka na mahali anaenda. Raila Odinga amestrong kwa hii siasa ya Kenya kwa miaka mingi na amesaidia wananchi wa Kenya kwa miaka mingi. So mimi ile kitu nasema ya kwamba lazima Raila Odinga akuwe ni watu hiyo ambayo unaniuliza sasa. So sisi watu wa UDA lazima tuweke focus yetu
support mheshimiwa Raila Odinga akue kiti ya AU kwa Lazima. Sio sio dhamana yake kwa Lazima. So tunamwomba rais achukue ndege zote ya majeshi ya Kenya akambeni Afrika yote tujue ya kwamba Raila Odinga amekuwa kiongozi wa AU. Yeah. Okay, tukimalizia ningependa sana chairman Captain 001. Ongea na mimi naambia Osoro arudishe roho kidogo, ashushe roho yake. Najua kwamba wananchi wa Kisii ile ambayo wamempatia 60% wameshusha mpaka imekuwa 25%. Kwa sababu ile vitu ambayo anasema katika county ya Kisii, Osoro hatosi. Mimi ni mtu wa UDA, Osoro hatosi. Kwa sababu umepewa chibwe ya Kenya. Tuambie ambaye wale watu ambaye umeajiri katika Kisii County. Tuambie wale ambao umeachiri katika Kiambu County. Tuambie wale ambao watu umeachiri katika Nyanza County. Kwa wewe kama chibwe, wacha kupewa kiti ambao unaliga naye hapa kapa na pale unatuambia wewe ni chibwe. Chibwe kwa kupiga street. Tuambia tu wewe ni chibwe. So sipo mheshimiwa Silvana Sosoro. Ujue kwamba hii miaka sio ile ambaye ilikuwa mbeleni. Lazima ujue wananchi wanataka maendeleo. Na hiyo hatutarudi nyuma na tutasonga mbele kusema mheshimiwa chibwe unafanya vizuri. Haufanyi vizuri hata kidogo. Yeah.